kazini nitakupigia baadaye. Kwa hiyo nafanya kufundisha watu hapo. Kwa hiyo nitakucheki baadaye bosi wangu. Yeah, oda yako nitaifanyia kazi. Asante. Yo, back again. Karibu tena hapa ni Suti the Channel. Na mimi ni yule yule mwalimu wako Imani Amos kutoka Imani Kajo aka fundi ni mmoja tu. Habari njema kwa wapendwa wetu wa Suti ni kwamba tunaendelea na mfululizo wa kuwaletea mafunzo konki kabisa ya nguo ambazo wengi wao zinawatatiza. Na leo tunayo mafunzo konki kabisa ya Agbada. Agbada ni nini? Agbada tuende nitakuelezea hapo. Nitakuelezea hapo Agbada nini, inavaliwaje, inavaliwa katika nini, nini imetokea wapi na ni nini. Nitakuelezea hapo hapo, usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare kwa marafiki ili wapate maujuzi haya ambao huwa tunakuletea mara kwa mara. Sasa hivi bwana tunayo membership. Membership ambayo itakuwezesha wewe kupata mafunzo kwa kulipia kiasi kidogo. Unalipia kiasi kidogo, unapata miezi miwili bure ya kuteleza kabisa, bure kabisa. Afu kama uwezi kujiunga membership ya YouTube, tunayo group la Telegram. Telegram pia unatuma pesa, ukishatuma pesa unaungwa kwenye group la Telegram. Lakini ili ufike Telegram lazima ufike kwenye WhatsApp group. WhatsApp group utalipataje? Kwenye linki hapo kwenye description hapo unapata linki ya kuingia WhatsApp. Ukifika WhatsApp na admin atakuelekeza namna ya kuingia kwenye Telegram. Hatimaye utapata mafunzo haya koki kabisa. Tulianza na counter suite ambayo unaiona hii hapa, mafunzo namna mpaka inaisha yapo kabisa membership au kwenye Telegram yapo haya mafunzo. Lakini pia tunaendelea, hiki ni kidogo tu, baadaye tunaenda konki na konki na konki. Kila hatua tutagusa nguo za kike, suti za kike, suti za kiume, Agbada, kaftans, suruali, mashati ya kuchomekea yale corporate shirts, zote na zote na zote tutajifunza. Kaa hapa hapa usitoke. Tunaendelea kama nilivyowaambia kwenye utangulizi wangu kwamba leo bana tunajifunza Agbada. Agbada ambayo itakuwa ni full Agbada. Origin yake ni Nigeria na Ghana. Sasa hivi iko mpaka Mali, yani kifupi mataifa yote ya magharibi mwa Afrika yanavaa haya mavazi ya Agbada ambayo mara nyingi wanavaa kwenye maharusi. Wengine wanaenda mbali zaidi kwenye cultural events. Sasa haya mavazi ni sio mavazi yetu ya actual, ndio maana hatujapata jina halisi la Agbada kwa Kiswahili ni nini. Tunajua tu ni Agbada. Sasa hii Agbada inavaliwa kama nilivyokuambia kwenye maharusi, kwenye traditions or ceremony, yani zile ceremony za kiasili kule kwa wenzetu Nigeria. Sasa kwetu huku Tanzania wengi sana wanavaa haya mavazi kwenye mialiko ya maharusi, kwenye send off, kwenye sherehe mbalimbali. Huwezi kuvaa Agbada kwenye corporate issues, yani kwenye sherehe za kiofisho, yani kirasmi. Hapana, usije ukavaa hizi Agbada. Lakini kwenye sherehe yote inayohusu harusi unaweza kuvaa, kama unafanya send off, kama kitchen parts, kama birthday parts, kama harusi yote, no, sherehe yote ile ya ambayo haihusiani na official unaweza kuvaa haya mavazi. Haya mavazi bana yako katika aina mbili. Moja ya haya mavazi, moja anakuwa na mikono mirefu, mingine anakuwa na mikono mifupi, mingine anakuwa ni mirefu sana, mingine anakuwa ni mirefu kisize. Haya mavazi bana yanavaliwa katika hatua nne, yani ni mavazi ambayo yako kwenye situations nne. Ya kwanza kabisa unapata suruali hii ambayo mara nyingi inakuwa ni fupi, ambayo hii suruali wengi wanaweza kuvaa sandals kama hizi au zile loafers za wazi. Hizi ndo viatu ambavyo unaweza kuvalia haya mavazi ya Agbada. Kwa hiyo set of kama hizi unaweza kuvaa, yale hizi loafers za wazi unaweza kuvaa. Pili kuna kaftani kama hii niliyovaa. Wengi tushashona, kama hujajua namna kushona kaftani kama hii niliyovaa, nenda kwenye kule nyuma search suti namna ya jinsi ya kushona kaftani, itakuletea, utajifunza namna ya kushona kaftani nzuri zaidi. By the way, tutaendelea kushona kaftani nyingi na nyingi na nyingi kadri Mungu atakavyotujalia uzima wa kuwa hapa kwenye Suti Channel.
Pili kabisa tunayo hii ni kwanza, hii pili. Tatu tunayo kofia kama hii. Hii inaitwa gobi au fila. Kofia hii ni mara nyingi huwa inavaliwa hivi. Sasa hizi kofia pia zipo za aina nyingi. Kuna kofia kama hii, unaona kabisa inalala pembeni. Umeona? Sasa hii pia kuna namna ya kuvaa. Umeona ukilaza mkono huu wa kushoto, wewe unaonekana umeoa. Na ukilaza mkono huu wa kulia, wewe unaonekana hujaoa. Kwa hiyo unapokuwa unavaa kofia kama hizi, ili wenzetu kama unataka demo wa ki Western Africa, unataka kibatu hivi, tayari unaonekana wewe bwana umeoa au umeolewa. Au kivaa hivi unaonekana wewe hujaoa au hujaolewa, kwa sababu haya mavazi yanavaliwa kwa jinsia zote mbili, kike na kiume, wote wanavaa hizi haya mavazi ya Agbada ambayo bana yamekuja ku take over kwa Tanzania hii. Wengi wanauliza namna gani ya kushona gobi kama hii. Kwa hiyo tutaenda kushona gobi kama hii, nitakuelekeza namna ya kushona hii gobi kama hii. Utaielewa kabisa namna gani inakuwa. Tunaweza tusidalizi, kwa sababu namna kudalizi hii ni namna ambavyo wewe utaangalia walako. Sasa tukatengeneza namna nzuri ambayo tutadalizi simple, kwa sababu tuseme tudalizi kama hii itatuchukua muda na hatuwezi kuelewa. Kwa hiyo tutadalizi simple ili tutoe ile structure ya hii gobi inashonwaje. Tatu kabisa tunalo ili lijoho. Hii joho bana ndio kama hivi inavyovaliwa. Umeona? Inakuwa hivi. Unaelewa? Ndio namna hivi ambavyo linavaliwa. Kwa hiyo hili joho kama unavyoona linavyovaliwa hivi, linakuwa ndani yake kuna kaftan. Kwa hiyo hivi nakuwa nimekamilisha full Agbada. Kwa hiyo hili joho nalo lina style mbalimbali kama unavyoona. Hii inaitwa round neck. Kuna V neck na V ya pembeni neck. Kwa hiyo kwa habari ya shingo hii ni namna ambavyo wewe utapendeza nayo. Unaweza kutengeneza round, unaweza kutengeneza nini. Lakini joho unaona kama ilivyo hii. Joho ni mikono ni 3/4 arms. Kwa hiyo inaweza kawa huku, inaweza kawa hapa, inaweza kawa huku. Kwa hiyo ni namna ambavyo wewe utaweka ili kutokana na design ambayo umepewa na mteja wako. Alafu baadaye unaweza kawa unarudisha namna hii. Unaona namna ambavyo imestyle mpaka kwa ndani hivi. Kwa hiyo ukiweka na hii gobi yako kwa juu, unaweza kutengeneza muonekano ambao ni wa kitofauti kabisa. Kwa hiyo leo sasa nilichokuwa nakizungumza kuhusu Agbada ndio hichi. Leo tunaanza kujifunza namna ya kutengeneza hii full Agbada hii hapa ambayo unaiona nimeivaa. Unaweza kaangalia namna gani na wewe ukatengeneza unyama wako ukapendeza kama hivi. Kwa hiyo usiache like, comment, subscribe. Kumbuka hapa ni Suti Channel, mabingwa wa ufundishaji wa nguo aina zote. Hii sasa hii Agbada hii utaipata kwenye membership 2 au Telegram. Kwa hiyo kama hujajiunga, wai chap chap, jiunge next week, unakuta mzigo uko tayari kabisa tushakuwekea. Wewe ni kuenjoy na kutereza. Suti tena tumerudi baada ya kuwa tumemaliza ile kazi yetu ambayo tulikuwa tunaifanya toka mapema kabisa. Kama uniona tulianza kushona Agbada. Na Agbada yetu ndo hii hapa na gobi yetu ndo hii hapa. Ukiangalia kabisa ina finishing nzuri. Catchline unaona. Kwa hiyo tayari kabisa kwa mtu kuvaa. Kwa hiyo hapa tumebakiza kaftani ya ndani na suruali ili mtu sasa aje avae, na utaona namna gani mtu atavaa baada ya kuwa imekamilika hii Agbada ambayo iko ni full. Kwa hiyo kaa hapa Suti Channel, utaweza kujifunza mengi na mengi na mengi na mengi. Kama hujaiona hii namna ilivyokuwa inatengenezwa, nenda kwenye Telegram au kwenye membership. Mafunzo haya utayapata kabisa kwa ubora wote. Karibu sana. Ciao.